tusipoendelea na ujenzi wa reli hii tukakamilisha, fedha hizi tulizozilaza pale chini zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo kwa njia yoyote kwa vyovyote tutakopa, tutaangalia njia rahisi, njia zitakazotufaa za kukopa. Kwa sababu fedha hizi hatutazitoa kwenye tozo wala hatutazitoa kwenye kodi tunazokusanya ndani. Ni lazima tutakopa. Kwa hiyo tutakopa ili kukamilisha mradi huu. Kwa sababu tusipoukamilisha, fedha tuliyoilaza pale ndani itakuwa haina kazi na haina maana. Kwa ni lazima tumalize huu mradi. Tukope twende tumalize huu mradi. Na nitoe maelekezo kwamba tunapokwenda kumaliza, kipaumbele kitolewe kwa yale matawi ambayo yanatuunganisha na nchi za jirani, ili tuweze kufacilitate, tuweze kurahisisha biashara zetu, tuweze kuingia kwenye masoko ya nchi jirani. Itapendeza tukimaliza reli humu ndani Tanzania, lakini ni vizuri zaidi tukimaliza lakini tuende kwenye nchi za jirani, tuunganishe huko, ili tuweze kutumia na fedha hii tunayoikopa, tuweze reli hii ifanye kazi, izalishe na turudishe.